Hapa chumba ndo nilipofikia. Kuna meza hapa, kitanda kile pale, kuna TV pia unaweza kaangalia. So hoteli ni nzuri. Kuna ratiba pia hapa. Chai bure nini fresh asubuhi. Hii ndo wanasema pesa madafu. Yeah, it's good. Muulize wewe atoka Zanzibar, mimi sijui. Mimi sijawahi kunywa hata siku moja, so I want to test it. Yeah, tunakunywa madafu kwa ajili ya afya zetu. Ni kama tuko Zanzibar. Madafu yanasaidia. Ila ni kupanda mlima ni hatari. Lazima usweti. 4 times in a week. Oh God. Lazima usweti. Au vipi? Yeah, lazima. Kwenye lazima. Sisi tushazoea huko milima. Yeah, Uluguru. Yeah. Tunakwenda Choma waterfall. Yeah, Choma waterfall ni mbali eh? Ni kwanza hapa ni kama lisali moja tu kwa sababu tushaenda sana. So cool. Ndio milima ya Uluguru. Hii ndio milima ya Uluguru hii bwana. Yeah, na check view iko kule. Beautiful view. Sasa tunafika kwenye waterfall. Yeah. Shit. Bana, tuko katika maeneo ya maporomoko hapa. Nimekuja milima ya Uluguru hapa Morogoro. So niko na tour guide hapa. Ananitembeza. Yeye ni mwenyeji wa hapa, anakuja kila siku na watu tofauti tofauti. Yeah. Labda unaweza kusema chochote. Karibuni Choma waterfall. Choma waterfall iko ndani ya milima ya Uluguru. Ni milima mizuri ambayo ni sehemu ya Eastern Arc Mountain Zones. Choma kuna waterfall nzuri kuliko waterfalls zingine ulizowahi kuzijua. Bana, twende tukaangalie bana. Twende tukaangalie. Inakuaje? Chini pana mteremko eh? So amazing. Bana, hapa ndo sehemu yenyewe, unaweza kaelezea kidogo? Milima ya Uluguru ndio nyumbani kwa Waluguru, maarufu kama nyumbani kwa Chifu Kingaru. Waluguru ni mmoja ya makabila makubwa ndani ya Morogoro na mmoja makabila makubwa ndani ya Tanzania. Kwa hiyo ukitaka kujua kwa habari ya kabila la Waluguru,
Njoo Morogoro uone Uluguru wanavyoishi, uone Uluguru wanavyo wali. Njoo milima ya Uluguru uone wanyama na ndege ambao huwezi kuwaona sehemu nyingine yoyote. Hao ndege mfano wake anaitwa Uluguru bush shrike, anapatikana Uluguru peke yake. Kuna chameleons wenye pembe tatu wanapatikana ndani ya mlima wa Uluguru peke yake, huwezi kuwaona sehemu nyingine yoyote. Karibu mlima wa Uluguru, karibu Choma waterfall is the best place for you. Naona tuko mazingira hapa, kama unavyoona kuna maji yanatiririka na makelele hapa. Kuna wageni wengi sana wanakuja hapa, na mimi ni mmoja wao, nimefanikiwa kutembelea hapa. Hapo cool sana. Kama unavyoona hapo kuna maji hapo fresh. Mengine ya kule juu. Na nikwambie ndugu mtazamaji, hapa tulipo tuko kwenye muinuko wa zaidi ya mita 1500. Ni hatari Ni hatari sana. I wish kama nitakuja siku moja kushuti movie hapa. Yaani hapa naangalia kama naona scene za movie labda ilichezewa hapa in the bathroom. Hapo cool sana, lakini guys tumejaribu kupanda pale tukapiga na picha. So safi sana. Nimefly kufika hapa na kushauri na wewe ukaje hapa ukawaona kina nani hapa. Tunaitwa Choma. Ni tour operators, tuko Morogoro, tuna organize safari, tuna organize hiking. Ukitaka kwenda kwenye misitu ya rainforest, tuna organize hizo safari. Ukitaka kufanya cultural tour, tuna organize hizo safari. Ukitaka kwenda mbugani Mikumi, Selu, Udzungwa, Ruaha National Park, tuko kwa ajili ya kazi hiyo. Ukiwa Morogoro is stress free. Bana, katika maisha kila kitu ni changamoto. Kupanda changamoto, kushuka changamoto. Sasa hivi nashuka hapa. Changamoto pia kushuka milima Uluguru. Pata tabu, mabonde fresh. Hapa kuna daraja. Kila kitu ni changamoto.